Rasa wa boomplay. Bana leo nilikwambia tutakuwa na mtu mzima b2k na tutapiga naye mastori kibao mundani. Ngoma ina kwa jina la tunaendana. Miongoni mwa ngoma ambazo zilimtambulisha vyema kinoma noma mshikaji akwenda kwa jina la b2k. Mambo vipi mwanangu ambao unasikiza right now? Kutokea pande za Dodoma, kutokea pande za Pwani, kutokea pande zote za Dar es Salaam. Mimi ni Jerry the Sure Boy, kilita mtoto wa makalo inapiga kaa kinyonge. Niko na mwanangu Calvin PM, niko na Peace 255. Na leo mundani mgeni wetu tuko na Makambako King. Yo man. Tuko na mtu mzima B2K. Yo B2K. Yo. Yo man, karibu sana mwanangu kwenye speaker za 106.5. Karibu sana hii ndio 106 ndio Mlima Radio. Yeah man. Bana shukrani. Sio mara ya kwanza kuja pia. Yeah man. Tumaini kuwa rahisi. Watu wanapokupokea getini alafu dakika zile wanakutana na wewe ndani. Yeah man. Hivi mwanangu kuna kitu ambacho nimekuwa nikijiuliza sana. Unajua hii ngoma ni miongoni mwa ngoma ambazo zimefanikiwa kupendwa kwa muda mfupi na watu wengi bila hata kujua ngoma ni ya nani. Hii kwako ni kaaje? Nafikiri kwanza ilikuwa mimi binafsi kwanza ni nyimbo ambayo nilikuwa siamini hata wakati naifanya studio. Yeah. Nilifanya nyimbo mbili, nilifanya hiyo na nyimbo nyingine inaitwa Zamani. Yeah. Nilivyoifanya mimi kana nataka kuachia Zamani, producer akasema no, tuachie tunaenda. Yeah. Ndio maana hata ninavyoiachia hata sasa hivi ukiingia pale ukigoogle utakuta nimeandika kama bonus track. Kwa haikuwa yeah. Track ambayo mimi nimeiamini. Lakini ndio track ambayo ilipenya sana. Na ngoma ambayo ilitembea ikafika kusema ambayo inatakiwa ifike, si ndio? Yeah. Kwa hiyo ngoma kuna kitu ambacho ulikuwa unazungumzia kuhusu mtoto fulani mzuri hadi ngoma ulikuwa unataka kumwandikia. Kuna uhusiano wote kati ya ngoma na maisha yako? Ah, hapana, hakuna uhusiano wote. Lakini nilikuwa najaribu kuashumu baadhi ya maisha yetu sisi wasanii mfano kwenye mahusiano yetu. Hamna mtu anapitia kipindi kigumu cha mahusiano kama sisi wasanii. Yeah. Kwa sababu watu kwa sababu bebezi zinaamini kila mtu anatupenda. Yeah, sawa. Yeah. Kwa hiyo tulipata bebe ukimwambia bwana mimi nakupenda la no wewe unanidanganya. Yeah. Hawezi kuwa anipenda ile true kabisa. Anaamini kama mshikaji fulani playboy fulani hivi ambaye kisha kuwa msanii kila mtu mtaani anakuelewa, si ndio? Yeah. Yeah man, nisema kwanza kongole kwako, umeachia ngoma kibao na ngoma zimetembea, ngoma zimefika sehemu ambazo zinatakiwa zifike. Shukrani. Kwa nini promotion yako mwanangu imekuwa ya kidesign fulani kama iko chini sana? Mimi naweza kusema iko chini. Yeah, sahihi kabisa, hujadanganya. Promotion iko chini. Nafikiri kwanza ilikuwa katika kipindi cha mwanzo ilikuwa tunajitafuta kwanza. Ujue mfano mimi ukisema mfano ukienda kusini, mimi naweza kufanya promo kubwa kuliko huku. Si umeelewa? Lakini huku Dar es Salaam mpaka utafuta channel ukutane na watu bwana hapo unapita hivi hapo unapita hivi. So nao watu wategemee kuona promo kubwa zaidi ile ambayo nilikuwa naifanya kwa sababu tayari nimeshaingia kwenye njia na mfumo nimeujua. Kwa hiyo nitafanya promo zaidi. Yes. Kitu kizuri ni mimi leo kukutana moja kwa moja na B2K kwa sababu unasimama katika nafasi mbili. Moja unasimama katika nafasi ya presenter lakini pia unasimama katika nafasi ya shabiki, umeona? Shukrani sana. Mimi ni mmoja kati ya washikaji ambao ni mashabiki zako, yani kama ulikuwa ukijui na unafuatilia kila movement ambayo unaifanya kutoka kwenye muziki toka mwanzo unaanza mpaka sasa hivi, na tunakuwa proud na kile kitu ambacho tunakiona ukiendelea kukifanya. Sasa mimi na maswali ambayo ninayo na ni ya washikaji mtaani ambao wanatamani kujua kutoka kwako. Yes. Kitu cha kwanza, umekuwa ukiwa na mashabiki wengi sana kwa nyanda za nyanda za juu kusini. Yes. Naambiwa kwamba hakuna msanii ambaye anaweza kwenda kufanya show mikoa hiyo ya nyanda za juu kusini. Ni kama Makambako huko ni bila kupokea ruksa ya B2K. Hiyo imekaaje na kipi ambacho kimekufanya uwin kuwa win mashabiki wa nyanda hizo na umeshindwa kuwa win kwa kiasi hicho mashabiki wa nchi nzima? Nafikiri cha kwanza mimi wakati naanza kazi zangu kwanza nilikuwa nataka nifahamike nyumbani kwanza kwenye mkoa wangu tu wa Njombe. Yeah. Nilipofahamika nikawa msanii ambaye nafanya vizuri pale pale nyumbani, nikasema naitafuta kusini. Yeah. Kwao nikaitafuta kusini, imekaa kwenye mstari. Kwa nowadays nashukuru Mungu wa Tanzania, niko hapa Dar es Salaam, unapita sehemu yote hata unakuomba selfie. Unajua yani ni vitu ambavyo nilizoea kule kwetu, ukipita mtu selfie nyingi, lakini sasa hivi hata ingeenda Kariakoo pale watu bana selfie tunafanya nini? Yeah, kwa maana wanashatale mziki wangu umeanza unaupokea. Kwa hiyo watu wategemee makubwa na kuna promo kubwa zaidi. Yeah man. Yes. Na B2K imesimama yani kifupi cha kitu gani? Mimi naitwa Batweli Kinyunyu. No. Unajua hiyo kodi ndio nimefungua leo. Yaani hapo ndo ameanguka. Naitwa Batweli Kinyunyu. Kwa hiyo ile B nilichukua kwenye Batweli na tu alafu kwenye ile K nilichukua kwenye UB ni Kinyunyu. Kuna ngoma ambayo uliimba. Sio mimi sio mzuri kwenye masuala ya kuimba, lakini kuna ngoma ambayo uliimba na message yake ilikuwa
ulikutana na binti. Yes. Alafu kama alikupa namba ya simu. Yes. Ukaja kumpigia kwa baadaye akawa hapatikani. Yes. Hiyo nyimbo inaitwa Hapana nyimbo kama hiyo sina. Cross yake iko hivi. Hautapatikana juu yani design hiyo baadaye nitakuja na tuachane na hilo kwa sababu kuimba baadaye nitakuja na jina rasmi ya nyimbo hii hapo. Lakini big shout out kwa kila mmoja ambaye anatusikiliza kupitia 106.5 Mlimani Radio, na kizuri ni kwa washikaji ambao wanatufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii hapa tunazungumzia Mlimani Radio 106.5 FM, na tuko na washikaji ambao wanatokea mtaani na wao wana maswali wanatamani kumuuliza, wanatamani kuongea moja kwa moja na B2K. Ngoja tusikilize vile ambavyo wanataka kujua. Kabla hatujaenda mtaani kujua washikaji wanasema nini kuhusu B2K, niwakumbushe ipo siku tutakuja kuuliza kirefu cha B2K na tutaweka kimasai mezani. Vile. Wewe anasema anawapata vyema nikiwa Mikocheni A, hajataja yuko wapi na anapata. Hajataja yuko wapi tena. Hajataja anaitwa nani. Yemen. Namkubali sana B2K, shout out kwake, naitwa Daudi nikiwa Chanika. Tumekupata vyema Daudi. Kwa nini wasanii wengi mkitoa ngoma ikawa kali zinazopata zinakuwa za kawaida? Mimi Asha nikiwa Mbagala. Nadhani jibu hilo kwanza. Sio kila nyimbo inafanana. Yeah. Na kuna ile nyimbo unaweza ukaachia ukasema ai kama siamini inaenda. Yeah. Kuna nyingine ambayo ukasema wewe ni nzuri afi siende pia. Yeah. Yes. Hivi B2K. Yeah. Unajua kuna ile taratibu kila mtu anamtajia B2K, yeye kuna nyimbo yake ambayo anakutajia bana mimi maumivu. Yeah. Au hiyo ndio B2K wangu. Mimi tunaendana, huyu ndio B2K wangu. Ushakutana na comments kama hizo mtaani? Nyingi sana. Na, au tu umeenda umeenda kufanya show ukipata tu stage mwingine ame mimi niambia hakika mimi ndio tunaendana mimi ndio mwambie. Yeah, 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 man. Kwa hiyo kianza favorite yake. Yeah. Anasema namkubali sana B2K, atu blessing ngoma moja na Mario tutafly sana. Niitwe Duli nikiwa Tegeta. Hilo limeisha. Limeshafika meza kuu. Yeah, B2K. Nadhani kuna tetesi zinaendelea kwamba ukishakuwa star upande fulani kwa mfano mkoani. Yes. Ukisha teka zile kanda za kule. Mm. Kuna namna ambayo kipato kinakuwa ni kikubwa kulinganisha na washikaji ambao wanategemea sana investment ya mjini. Kwanza naomba nijibu kwenye hilo, ni kweli? Na swali la pili. Yes. Kama ni kweli, ndio sababu ya wewe kuinvest zaidi nyanda za juu kusini bila kufika town? Bila shaka nikisema kweli kwa sababu yule Salma hadi shabiki style. Yeah. Binafsi mimi naona maisha kwa sababu kabla sijaijua Dar es Salaam. Yeah. Na sijajua na connection na baadhi ya wasanii wenzangu wengi wakubwa ambao sasa hivi hakuna msanii ambaye sio mwanangu. Yeah. Nilikuwa naamini wale wengine wanaweza kuwa na maisha mazuri zaidi hata ya mimi. Yeah. Lakini baadaye nilipokuja kuona na unafanya tafiti unakuta mbona mimi ni bora kuliko hao ambao wako mjini. Yeah. Yaani mimi nikifika mjini sina stress, nafanya ninachokifanya na shoot kama ni video kali. Yeah. Yaani sijishikili kwa kifupi. Yeah. Kwa hiyo unakuta bado tu huku ufanya branding lakini hela ziko kusini. Hela ziko huko mikoani, si ndio? Hela ziko mikoani bro. Kwa sababu ya msingi wewe kuinvest zaidi ya huko ni kipato. Yeah, ni kipato. Mimi kila amna weekend ambao sina hapa penye nina show naondoka na mimi. Unaona kwenye page yako. Yeah. Yes. Kwa hiyo ni naweza nikawa mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya show sana pengine kuliko hata baadhi ya wasanii mastamba wao na wengine. Yeah, siku sita nyuma nimeona posti fulani kwamba B2K umefikisha stream 1,000,000 kwenye ukurasa wako wa YouTube. Hii inakuambia nini? Nafikiri kwanza ni kwamba watu wanatufuatilia tunachokifanya. Yeah. Na ukiangalia mimi muziki wangu unapita sana mitaani pengine. Yaani mitaani sana kuliko hata kwenye media. Yeah. Sio unaelewa? Yeah. Kwenye media sasa hivi ndio umeanza unasogea kwenye media. Yeah. Lakini ukiingia mfano kama Boomplay walinifuata. Yeah. Wakasema tunataka tuje tufungue account ya Boomplay. Mimi sikuwa najua kama Boomplay inaingizaga hela. Ulikuwa wewe. Sio najua kabisa. Kwa hiyo alinipigia, imepita miezi mitatu jamaa ananiambia, "Hebu weka account ya benki hapo fanya hivi." Na mpaka mimi kibunda kirefu kimeingia. Kwa hiyo kabisa nianze kuzingatia zaidi. Yeah. Kuanzia hapo pia nilifumbuka baadhi ya kitu. Kwa hiyo naweza kusema mimi na baadhi ya watu ambao wananifuatilia wengi zaidi. Yeah. Kwenye digital platform na mtaani. Yeah, media sasa hivi ndio tunaingia. Ndio umeingia kwenye media. Yes, lakini pia nashukuru mashabiki ambao wamefanya tumepokea ile tuzo yetu ambayo tumeipata sasa hivi ya YouTube. Yeah. Na shukrani ni kitu kikubwa, pengine kuna baadhi ya watu wakubwa zaidi hata ya mimi. Yeah. Hawana subscriber ambao mimi nao na hawajapata hiyo tuzo. Kwa hiyo yeah, mimi nawashukuru mashabiki zangu waendelee kwa support. Na kwa wakati wote ambao tumemsikiliza B2K akiwa kwenye muziki wa Bongo Flava.
hatujawahi kuwa kuwa open kwamba anafanya kazi chini ya management fulani. Yeah. Mtu mbie unafanya kazi chini ya management ipi na mnafanya kazi kwa utaratibu upi? Mimi bana kiukweli sina management. Niko mimi tangu niko. Ukiona video nafanya kwa hiyo nimeko gharama zangu, ukiona audio nimefanya kwa gharama zangu, ukiona nafanya media tu kwa gharama zangu. Yaani kila ninachokifanya ni kwa gharama zangu. Kwa hiyo sina management mbona nisome. Yeah. Kwa hiyo shilingi mtu mmoja nimeweza kuiteka nyanda za juu kusini yote. Sasa B2K kwa level ambao umefikia sasa hivi na ukubwa ambao unaenda kuchukua sasa hivi kwa sababu kadri ambavyo siku zinazozidi kwenda B2K anazidi kuwa msanii fulani mpya, si ndio? Yes. Uone kama majukumu yatakuzidi kwenye wakati ambao utahitaji kwenda international. B2K yao ya sasa wa kimataifa, B2K anapata collaboration na kina Omalay, alafu B2K ndo manager, B2K ndo msanii, B2K ndo promoter. Yeah, no. Kuna stage ikifika, so kama management has intact. Yeah. Napata email nyingi sana za management. Yeah. Lakini mikataba inayokuja ni ile ambayo mimi nikisoma naona kila kitu naweza ku afford. Yeah. Yaani mtu akiletea mkataba tofauti, yani akiletea mkataba nikausoma nikaona kuna vitu tofauti. Yeah. Kwamba labda huyu bwana ataniangaikia Tanzania na nje ya Tanzania atafanya nini? Yaani na sign, kwa nini nisisign kama mkataba mzuri una utanifikisha hatua lakini mimi pia nitapata kipato. Yeah. Na sign. Kwa mkataba inayokuja ni ile tu kwamba bwana tutakufanyia audio kwa mwaka kadhaa, tutakufanyia video kwa mwaka kadhaa ambazo mimi na uwezo wa ku afford. Na uwezo wa kuafford kuzifanya hizo. Yes, na ukiacha hivyo mimi pia mimi na tips yangu ambayo nimeandika kama sasa nyumba yangu inapata inajitega stabi boy. Yeah, yani kama entertainment yangu. So nimetengeneza brand manager, nimetengeneza manager yangu. Yaani nimetengeneza watu ambao ninao ambao wanaweza kunipush. Sijui mnielewa. Yeah. Kwa hiyo nikipata management ambayo inataka kunipeleka mbele zaidi kwa malengo makubwa. Yeah. Na sign nafanya nao kazi. Sio? Yeah. Ushawahi kufikiria kuupeleka muziki wako at least hata Afrika ya Mashariki basi tukipiga tunaendana watu B2K? Nimeenda Msumbiji kufanya show. Yeah. Nimeenda Marawi kufanya show. Nimeenda Zambia kufanya show. Nimeenda Kenya kufanya show. Yeah. Yes. Yaani kwa maana ya kwamba ya collaboration sio show. Fanya collaboration na yes. Show kanje. Yes, tayari nimeshaanza na wengine project nimeshawatumia. Kwa hiyo nafikiri watu wategemee tu vitu vizuri. Yeah, wategemee vitu vizuri kutoka kwa B2K. Yes. Yeah. Mtaani anasema vipi? Mtaani kipindi tunasubiri request atuzungumzie ujio mpya wa B2K ambapo ametoa kazi yake akiwa na Mtafia. Yes. By the way, mimi binafsi ni mmoja kati ya washikaji ambao tumepata nafasi ya kwanza kusikiliza. Yeah. Na tulienjoy na tulikuwa na debate kidogo kabla ya kukuita. Yes. Kwa namna ambavyo conversation ambazo zimefanyika kati yako wewe na Mtafia. Yeah. Namna ya uimbaji pia umebadilika kutoka B2K yule ambaye tulikuwa tunamfahamu kwa kipindi chote. B2K wa kulia. B2K ambaye amekuja kusikika huku ni B2K mwingine kabisa ambaye ni mpya. Yes. Na kitu kingine cha mwisho ni kwamba nyimbo hiyo mmeimba kwa ujasiri mkubwa. Yeah. Ni kipi ambacho kiliwapa power ya kuweza kutoka na kuwaelezea wananchi kuhusiana na vile vitu ambavyo vinaendelea? Nafikiri kwanza mimi kama msanii au sisi kama wasanii ukiacha kuimba nyimbo ambazo zinafanya watu waenjoy, kuna muda pia sisi tumepewa vipaji lakini pia tuwasemewa Tanzania. Yeah. Mimi ni artist. Kama mimi ni artist na kuna kitu nikiona hakiko sawa. Yeah. Au kinatulemea, naweza kufikisha ujumbe. Pengine sina uwezo wa kwenda kukutana na yule mtu. Yeah. Ambaye yuko kwenye mamlaka face to face. Yeah. Lakini naweza kuimba ujumbe ukamfikia. Yeah, kwa sisi tuliamua tutoe ujumbe kwa njia ya kuimba kwa sababu tuliona kweli vitu vimepanda bei sasa hivi, mfano mafuta, sukari. Yaani vitu vimepanda bei kweli. Kwa hiyo tukaona tuimbe pengine ujumbe ukiwafikia watatu wa justia bana. Yeah. Idea ya wewe ku rap alikuja nayo nani? Mtafia. Mtafia. Yes. Mimi napenda ku rap sana lakini sasa yaani napita vipi? Yes. Lakini nilipotoa idea kwa sababu basi hapa tutaimba hivi. Mtafia kutoka Free Nation. Free Nation. Nadhani ile ujasiri ambao walionao CEO wa Free Nation labda ndio sababu ya wale wadogo fanyeni hamna kuwafanya kitu. Hamna. Lakini pia hata kusikiza nyimbo sisi tumefikisha ujumbe na kufikisha ujumbe mtaani sio kosa. Hakuna tuliyemsema, hakuna tuliyemtukana. Unaelewa? Tumefikisha ujumbe kama ujumbe. Kwa hiyo sidhani kama kuna shida yoyote. Kabla tujaenda mtaani na swali kidogo la kwa B2K. Yes. Na unayozungumziaje masuala ya mirabaha na tuzo kwa Tanzania? Kuhusu tuzo, yeah, kwa sababu ilikuwa imestop kwa muda mrefu na imerudi. Yeah. Naomba tusiongelee sana. Hivi pale ninatokea kwenye nomination B2K. Nilikuwepo chipukizi. Nilikuwepo. Huyo hapa. Na ulipeleka nyimbo zako? Nilikuwepo, nyimbo zangu zilienda lakini list ilipokuja kutoka sikuwepo. Haukuwepo. Na nilipata kabisa confirmation email.
kwa hiyo ningeamua kulaumu ningeanza kulaumu hata mimi, so nimepoteza muda wangu kuja nikaita nyimbo nikafanya nini, lakini yeah. Simu bora hata ningekuepo alafu nikaanza sikupata tu yeah. Yeah. Anasema tofauti na management unategemea kuwa katika record label yoyote kupata record label. Maana yake ni tunarudi tu pale pale kwa maana yeah, record label ambayo inakuja na mkataba yani ambao umekaa umesimama vizuri okay. Na milongo mizima imekaa vizuri yeah. Sasa b2k kuna wana ambao wanatamani kusikia vinapanda bei, wanatamani wasikie nini ambacho umezungumzia huko ndani. Sasa inabidi tuende tukasikilize ngoma alafu tukirudi tutatuambia hivi sisi tunakoma wapi. Kuna mjadala ulikuwepo hapa ndani nikamwambia b2k atakuja kutujibia hii. Washikaji wa West wa Nigeria yeah. Wana kila siku wanavunja rekodi mpya, wanazidi kuweka rekodi duniani, lakini bongo ni kama mziki wetu kila tukipambana tusogee. Utakuja kutujibu hapa ndani ili sisi tunakoma wapi. Tukatambulisha ngoma ya vinapenda bei alafu tutarejea.